What's your name in a governor? That is backwardness. In a year, what is that? He's a governor. No. Let him be handled. Let him be handled officially. We have no problem. Nobody is going to harm anybody. Nobody is going to harm anybody. That office. How can you stop me from going to town? This is my country. What we are telling you is to just calm down. Sio lazima. Mimi nitaenda ofisi yangu boss. Even though ferry, according to me, is a devolved function and affects the lives of my people, I ought to have been there. Lakini kama mtaki ni sawa. But hii ni backwardness. Na some of you are just watching you. Kama ule huyu. Wewe, nimekumaki, nimekupoint. Hakuna kitu. There's nothing you're going to do to me, my friend. But what? Ya nini kunitishatisha mimi? Unanitisha kwa maana nini? Mimi siogopi kama ni kuniua mtaniua leo, my friend. Wewe ni mtu mzima, ongea kama mtu mzima bana. Mnanifukuza kama mwizi, nimeibia nani mimi? Si nyinyi hapo mnatishatisha na mabunduki zenu hizo? Mwanaume amezaliwa siku moja, my friend. Mwanaume amezaliwa siku moja na atakufa siku moja tu. Vitisho sio havifanyi kazi. Unapigia nini wale watu shuali? Shuali ile marumu anatumia nini? Yule atakuja kwa civilians siku moja. Ambia wale watu waache kugonga watu. Wala mimi nitakugonga. Mtu amegonga. Amegonga mtu huyo nini anapigana watu kwa nini shida gani? Acha watu waende boss. Watu waende sawa. Fender, will come.